Lakini wewe huyu jamaa anafanya nini hapa? Wewe nani? Wewe una toka hapa. Wewe una namna gani wewe mboya? Wewe enda huko bwana. Wewe unaanga heshima wewe. 75 local not abnormal. Tunaongelea mambo ya wasanii si watu kama wewe wamechanganyikiwa na maisha wajua. So what will happen? Find out what you can attach to your brand and we support you. Shida yako kama mtu acha nikwambie hata mtu kako na kiburi na ni maskini mshenzi. Unielewa? Wewe uko na kiburi ndio kwa maana uwezi saidika. Ukisaidiwa na mtu unakuja unatusu huyo mtu. Unajua mtu alikuwa amefanya kazi gani ndio akapata hiyo pesa akakupa. Alafu unakuja unamtusi. Unatusi yani ni kama unadharau, unakejeli mtu.